mechi hii, kocha Gamondi akasema bwana mimi nabadilika katika eneo labda goalkeeper nitamweka labda Komena Abubakari, eneo la ulinzi fullback na mbili naweza nikasema basi moja kwa moja nimweke mtu kama Kibwana Shomari, tatu acheze Faridi Musa Maliki double center hapo nimweke Bakari Nondo Mamnyeto kwa sababu mechi iliyopita Bakari Nondo Mamnyeto aliingia kipindi cha pili, naweza kusema nimweke Bakari Nondo moja kwa moja acheze maybe labda na Diki Jobu, alafu then baada hapo katika eneo la kiungo naweza kusema namba 6 labda nimweke Khalid Aucho, nani nimsimamishe mtu kama Jonas Mkude, afu pale 10 pale juu ni mwache tu Azizikia acheze, winga nisimame na Max Zengeli Mpia pamoja na Kennedy Msonda, afu namba 9 hapo nisimame na mtu kama Dube Prince, then Bareke atatokea sabu. Kwa hiyo ni option ambayo moja kwa moja kimsingi kocha yeye Gamondi anajua aweze kwenda nayo vipi, lakini ukijaribu kuangalia inawezekana isiwe ni rahisi akaja na squad hiyo. Kwanza kabisa anaweza akasema nahitaji nipange booster zangu zote, yani wachezaji wangu wote wale first 11 nahitaji iweze kwanza ili niweze kukamilisha mpango wa kwanza kabisa nipate matokeo, kwa maana kwamba ni either nipate goli zangu mbili au goli langu moja, baada ya hapo nikishapata goli zangu mbili au goli zangu tatu au moja then sasa kwenye kipindi cha pili sasa naweza nikaja kufanya mabadiliko, kwa maana kwamba nikambie sasa we ingia ili niweze kumpatia nafasi kila mchezaji ya kuweza kucheza. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu wanahitajika zaidi kuweza kukitazama, na miongoni mwa kitu ambacho watu watakiwa zaidi kuweza kukifocus nacho ni kwamba hii michuano yani sio lazima utumie nguvu sana, kwa sababu ukisema utumie nguvu kubwa ni lazima mimi nitumie nguvu na lazima imechi mimi niweze kushinda, unaweza ukajikuta una mechi ngumu kishenzi ndani ya dakika 90 kwa sababu wewe utatumia nguvu kubwa, wenzako watajaribu kuangalia yale mapungufu yako watayatumia ili kuweza kukuadhibu. Kwa hiyo lazima Young Africans waweze kuchanga karata yao vizuri wanapoitazama hii mechi. TS Galaxy sio timu ya kutisha, eti mtu akakaa akasema kwamba tunaiandafia kuna tunayogopa TS Galaxy, bonge moja la timu lina uwezo mkubwa, hapana. TS Galaxy yani ukileta huku bongo unaifananisha kama na Singida Black Stars, unaikompea ni kama na Mungo, unaiweka kama level za kina Dodoma Jiji. Kwa hiyo ushindwe wewe tu, lakini wana wachezaji mmoja mmoja wenye quality kubwa zaidi ya kuweza kuwapatia zaidi matokeo mazuri. Ila shida inayokuja ukijichanganya ukajikuta umeingia kwenye mfumo wenzako atakupasua tu. Kwa hiyo lazima Young Africans waweze kulitazama jambo hilo, na jambo la kwanza ambalo Yanga anatakiwa kuliangalia ni kwa sababu wamekuwa na ule utamaduni wa kwamba sisi mwanzo mwisho tunakuwa mfumo wetu ni ule ule, either 4-2-3-1 au 4-3-3 au 4-4-2. Wanapoenda kwenye game tafu ile ngumu utakuta ile mechi ambayo ya uhitaji zaidi utakuta danda na mfumo wa 5-3-2, lakini kwa kuwa hii ni mechi za kimashindano ambazo unahitajika kupata matokeo, ukisema uje na mfumo wa 5-3-2 ina maana moja kwa moja wewe umekuja kwa kujilinda zaidi. Na nitashangaa kama Yanga mechi leo wakija na mfumo wa 5-3-2, yani mechi na TS Galaxy ya timu ambayo ya daraja la kawaida uje na mabeki watano, afu mechi ya Bundesliga FC Augsburg ulikuja na mfumo wa 4-2-3-1, itakuwa ni kitu cha ajabu kwa kweli. Kwa maana mechi ngumu ulikuja na mfumo wa kufunguka, mechi nyepesi uje na mfumo wa kujilinda. Lakini nategemeana na namna ambavyo kocha yeye mwenyewe Gamondi atakavyokuja katika game hii. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, unajaribu kuangalia katika aina ya ushambuliaji kule mbele, kuna kitu ambacho kocha anatakiwa kuambia wachezaji wake especially zaidi kwenye idara ya ushambuliaji. Wanapaswa kuwa makini zaidi katika matumizi ya nafasi. Mechi iliyopita dhidi ya FC Augsburg nafasi hazikutengenezwa sana especially kwenye kipindi cha kwanza. Kile kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu kweli kweli kwenye kutengeneza nafasi. Lakini kwenye kipindi cha pili at least ulikuwa unaona timu ilikuwa nafika katika lango la Augsburg na kujaribu kufanya kitu. Sasa ile natakiwa kuikopi. Ile spirit ambayo walicheza kwenye mechi dhidi ya Augsburg ile kipindi cha pili inabidi ichotwe ile iletwe katika mechi ya leo, tena kwenye iwe iongezewe mara mbili. Nani nafasi zitengenezwe za kutosha. Azizikia anaweza kutengeneza nafasi, Chama anaweza kutengeneza nafasi, Aucho anaweza kutengeneza nafasi, na kwenye kutumia Dube anaweza kutumia nafasi, Bareke anaweza kutumia nafasi, Kennedy Msonda anaweza kutumia nafasi. Kwa lazima upatikanike watengenezaji wa nafasi kwa usahihi,
na wapatikanike pia vile vile watumiaji wa nafasi kwa usahihi. Kila nafasi ambayo inapatikanika, of course ni ngumu sana kusema unatengeneza nafasi tano na zote ukatumia. Unaweza ukatengeneza nafasi tano ukatumia nafasi mbili, au unaweza ukatengeneza nafasi tano ukatumia nafasi tatu, au unaweza ukatengeneza nafasi tatu ukatumia nafasi mbili au zote tatu. Kwa hiyo itategemeana sasa na namna ambavyo moja kwa moja wao Young African Sports Club kwenye idara yao ya ushambuliaji itaonyesha uwezo wa design gani. Lakini pia vile vile ukijaribu kuangalia katika eneo la kiungo, mechi iliyopita katikati kocha alimtumia Mudathiri pamoja na Shoboy. Mudathiri alikuwa anafanya kazi kubwa sana kwenye kupora mipira. Alikuwa kina, kuna kipindi alikuwa anarudi nyuma kuja kuwasaidia Kennedy Kijobu, alikuwa anarudi kuja kusaidia kumsaidia yao, alikuwa na hama, alikuwa anaenda mpaka upande, alikuwa anacheza kibabage na kwenda kumsaidia kuongeza nguvu kwenye kupora mipira. Katikati aliacho Shoboy ambaye by nature Salum Bakari Shoboy sio mtamu sana kwenye kukaba. Ukiangalia akuepo mechi iliyopita kadidi ya Ucho, hata sabu akuepo, lakini leo kadidi ya Ucho yupo, tafsiri yake nampa rumpana kocha Gamondi kwamba naweza nikaanza na Aucho pamoja na Mudathiri ya basi nikatumia double pivot. Hani wa viungo wote ambao wanawezo kunipa faida kupora zaidi mipira, wakasimama kama viungo wakabaji wote wawili. Lakini pia vile vile hao wote wawili wanawezo kucheza kama holding midfielder, hao wote wawili wanawezo kucheza kama attacking midfielder kwa maana ya namba 10 pale juu, hao wote wanawezo wa kutengeneza nafasi, na hao wote pia wanawezo mkubwa zaidi wa matumizi ya nafasi. Ukimweka Aucho pamoja na Mudathiri ya basi, hii ni combination ambayo imelipa sana katika msimu ulioisha, na wamekuwa bora sana katika eneo la kiungo. Wanapotulia katika eneo la kiungo, unaona performance ambayo moja kwa moja waliokuwa nayo Yanga, unaiona eneo la kiungo linakuwa na uhai mkubwa kweli kweli. Kwa unahitaji sasa katika mechi ya leo, kwanza katikati uwe na Aucho pamoja na Mudathiri ya basi, ambao wote sasa watakuwa wanawasoma viungo wa TS Galaxy kwamba kama hawa ni wazuri kwenye kukaba, inabidi sasa kati Mudathiri au Kadidi Aucho mmoja wapo atumie kazi, afanye kazi kubwa zaidi ya kuhakikisha analivuruga katika eneo la kiungo ili kumpa mwepesi mtu mmoja. Aidha Kadidi Aucho kwa bana, mimi nikikaba mali hizi mimi nikikupa, wewe unatakiwa sharp kuipeleka kwa Stefan Aziki. Aziki sasa yeye atajua aigawe kwa Chama, aigawe kwa Zengeli, mpia aipeleke kwa Dube. Yeye sasa atakuwa na option hiyo, lakini kwanza katika eneo letu la kazi ili sita na nane tuwe bora zaidi. Lakini kocha anaweza akasema nataka nibadilishe zaidi kwa sababu nataka nicheze. Akisema nataka nicheze, anaweza akasema Aucho simama namba sita, alafu akamwambia Aziz Ki shuka uje ucheze katika eneo moja kwa moja la namba nane. Afu juu pale anaweza aka namba 10 akamwambia Chama sogea ucheze katika eneo la namba 10. Afu katika upande wa mawinga kwa maana 7 na 11 anaweza kaambia Zengeli simama hapa pamoja na Kennedy Musonda. Afu hapa juu pale namba 9 anaweza kasema na simama na Jean Otoho Bareke. Nyinyi wengine mtaingia kwenye kipindi cha pili. Bado pia itakuwa ni option nzuri, bado pia vile vile itakuwa ni squad nzuri ambayo ina nafasi kubwa zaidi ya kuweza kumpatia matokeo mazuri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ukijaribu kuangalia kwenye katika idara ya ushambuliaji kwa maana namba 9, mechi iliyopita Dube aliingia kipindi cha pili, kuna chance ya wazi aliipata, ilikuwa dakika za mwishoni, ilikuwa ni kufunga na kulevo scoreboard, lakini ikawa ni changamoto kubwa. Dube naye pia ana shida moja ambayo yuko nayo, ni kwamba unaweza ukamtengenezea nafasi nyingi 4 au 5, inategemea na usiku kaamkaje. Unaweza ukashangaa unatengeneza nafasi 4 afu asitumie nafasi hata moja. Lakini ukimtazama Jean Otoho Bareke, unaweza ukamtengenezea nafasi 4 au ukamtengenezea moja kwa moja nafasi 5. Katika nafasi 4 au 5 Bareke anaweza akatumia 2 au anaweza akatumia 3. Kwa hiyo inategemea na usiku wameamkaje. Ukimtazama Clement Mzize, of course to be honest, Mzize kwenye mechi iliyopita alikuwa bora zaidi, licha ya kwamba walicheza na miongoni mwa timu ngumu, timu ambayo kwenye swala utengenezaji wa nafasi mpaka uje wafungue ilikuwa ni kipengele kikubwa. Lakini bado kijaribu kuangalia kocha wa TS Galaxy bwana Tim Sukazi leo ana kazi kubwa. Yani anaitwa Tim Sukazi, yani kazi kwake pia ana kazi kubwa zaidi. Na ukiangalia TS Galaxy kocha wao ni mzawa, Tim Sukazi yeye amezaliwa pale Johannesburg, Afrika Kusini. Kwa hiyo unajaribu kumtazama sio kocha kwa maana kwamba
la so coach yani unaweza kusema ukiangalia kocha wa TS Galaxy sio kwamba kocha labda unaweza kusema labda ana CV kubwa sana, hapana. Yaani ni CV yake ni ile ya kawaida. Lakini ukiangalia Gamondi pia ana CV kubwa. Unajua mwisho wa siku kwenye mechi kama hizi masuala CV waga tunaweka kando. Tunachoangalia ni kwamba wewe una kikosi cha design gani, kwa sababu unaweza ukawa na CV yani ukawa na CV kubwa kulikweli. Tukaenda ndani ya pitch timu yako ya kawaida, watu wakaishughulikia timu yako yaani kwa viwango vilivyotukuka zaidi. Kwa bado battle itakuwa ni kubwa. Ukiangalia TS Galaxy niliona mechi yao waliocheza dhidi ya Mbabane Swallows, idara yao ya ushambuliaji ni wazuri zaidi. Kwa maana 7-11 na namba 10 pamoja namba 9. Ile triangle yao imekuwa bora zaidi. Ila wana changamoto moja sana TS Galaxy. Ukitazama idara yao ya ushambuliaji bado imekuwa eneo lao la ulinzi bado limekuwa na wakati mgumu kweli kweli. Nikiangalia hapa kikosi ambacho kocha Gamondi ameanza nacho, Gamondi leo bwana amekuja na mabadiliko. Na mabadiliko ambayo moja kwa moja niliyategemea. Ameanza na golikipa Abutwari Bumsheri, fullback namba 2 Kibwana Shomari, 3 Faridi Musa Maliki, 4 ameanza na Dickson Jobu, 5 yuko Aziza Ndabwile, 6 Jonas Mkude. Saa bwana 6 yuko Jonas Mkude. Alafu 7 kaeka Dennis Daudi Nkane, 8 Salum Abubakar Shoboy, 9 Clement Mzize, 10 ana Mudathiri yake ya basi. Alafu 11 ana Shehani Ibrahim Hamisi. Hicho ndo kikosi cha Young Africans. Bwana kabla sijaendelea niwakumbushe mechi ya Yanga ni saa 10 jioni na matangazo mechi utayapata hapa. Na huko utakuta watu wanauliza bwana mechi kupita kule YouTube mtu anauliza mechi bwana vipi mechi saa ngapi? Mechi ni saa 10 jioni. Muda si mrefu kutoka sasa. Mechi ni saa 10 jioni na matangazo ya mechi hii ya Yanga na TS Galaxy utayapata hapa. Kwa hiyo tulitoa hilo jambo la maswali kuuliza. Wewe ukiona mimi nimekuwekea bango la mechi mbaa ujue hiyo mechi ipo. Wewe wala hata usiwasi. Sasa kocha Gamondi amekuja na mabadiliko makubwa sana leo. Nje huku ana Komena Abubakari, kuna Diara, kuna Mwamnyeto, kuna Baka, kuna Yao, kuna Kibabage, kuna Khalid Aucho, ana Max Zengeli, ana Duke Abuya, ana Chama na Ziziki, ana Bareke pamoja na Dube. Hao ni wachezaji moja kwa moja wa akiba. Lakini jeshi aloanza nalo asilimia kubwa sana lina wachezaji wengi sana wazawa. Sasa hii ndio vita wazawa. Golikipa mzawa, Msheri. Fullback namba 2 Kibwana Shomari mzawa. Fullback namba 3 Farid Musa Maliki mzawa. Double center 4 na 5 Dikijobu na Azizi Andabwile wazawa. Eneo la katikati 6 pamoja na 8 kwa maana Mkude na Showboy wazawa. Eneo la namba 10 ambao ni Mudathiri Yahya basi mzawa. Namba 9 Clement Mzize mzawa, winga Shani Ibrahim Hamisi mzawa, winga Dennis Daudi Nkane mzawa. Yaani first 11 ya Yanga yote wu. Yaani ile wa. Wote wazawa. Sasa hapo tuone wazawa wana mambo. Wazawa wote wana mambo. Na swali lingine ambalo watu walikuwa wanauliza kuhusu Pacome. Pacome ndo kawasili leo Afrika Kusini. Yaani kawasili leo kutoka kwa Ivory Coast. Uwezi mtu kawasili leo umwambie eti nenda kwenye game ukacheze ukamwanzishe. Hiyo itakuwa ni ngumu kwa sababu unaangalia alikuwa ana matatizo ya kifamilia, alikuwa anashughulikia mambo ya kifamilia na maana tizi alikuwa afanyi. Uwezi kumleta mtu hapa papo kumwambia eti twende kwenye game.